ambaye ndio itakuwa hivyo. Akiwa na nyumba nyumba ieleweke eleweke ujue. Hata ndani hapa ieleweke. Iwa hii. Ha? Umo, hadi jamani. Majirani wema. Habari za size. Shikamo mama. Ah, karibu. Sawa, asante sana. Sasa. Karibu. Mambo. Poa, habari. Salama kwema. Kwema. Samahani kwa usumbufu. Niende tu direct kwenye point. Nina njaa kali, nilikuwa naomba mnisaidie chakula tushiriki wote chakula cha mchana. Chochote kile mimi sina allergy yoyote. Na hata kama mkisema baadaye mshonimshoni labda nitoe vyombo nitatoa. Ila kuosha sioshi. Ataosha huyo binti yako. Unaombeni mni. Mistiri kwa wewe wewe mama nyamaza. Wewe koma wewe. Yaani umeangalia nyumba zote za kutafuta chakula mpaka uje hapa. Wewe sio kufanya kazi upate hela au utafute nini huko kazi hazijatoka huko. Eh, kwa hiyo hapa ndio maana kwa watoto yatima eti kupe. Suzi, une huruma. Mama. Sikiliza mama yako wewe. Mama yako ana akili kubwa. Eh, yeye ndo anajua kabisa hii dunia inaendaje. Changamoto zipo seti mama. Unaweza kukuta amepambana. Eh, kweli nimepambana sana. Sio kwamba labda mimi sio mimi ule ndani chakula. Kutoka katafute chakula huko. Mpumbavu ni mama. Ule wako. Kwa ingia huyo. Sawa. Mwanaume mzima kabisa, mwanaume mzima. Haya, sawa, mwanaume mzima. Mimi mwanaume mzima. Ningekuwa mwanaume mzima ningekuja kuomba chakula. Eh, wewe, wewe toka wewe. Nitaonesha na kwa message kukubali. Vitendo vya udhalilishaji hivi. Mama. Na uhakika kabisa na tukio ambalo unaliona. Na uhakika kama anda kufunga wapi? Nyumba ina mirungi 4 nimeziona kwa macho yangu mawili. 4? Eh. Sawa. Macho makubwa wewe, afande. Danganya. Hii hapa nyumba. Siwezi kudanganya. Nyumba hii hapa. Umwe, umwe. Tulia wewe, tulia. Mipa wewe. Ni umwe mirungi. Tokeni nyinyi wa mirungi umwe. Mimi ndio serikali. Ah, subiri sasa nakurahisishia kazi. Hawa hapo ndo wana mirungi. Hawa ndo wana mirungi. Hawa kamata hawa. Kamata wewe afande. Hawa hapo ndo wana mirungi hawa. Nyumba hii wanakula mirungi humu ndani sio poa wanakwambia. Wewe ndio akaanza kudeta kaza kuwa kama chini sasa. Sheria namba 338 hairuhusiwi. Kutoka nje. Chini kani chini hapo. Hawa hapa. Kachi, kachi. Chini hapo. Wauza milungi wakubwa nyenye. Tena huyu anaongoza kukula milungi. Kaa na vitu kama hivyo ndani. Sheria namba 3 T 660. Wanasema wastaarabu milungi mtoto mzuri. Wala milungi hawa. Eh, sogea. Sogea niangalie kama kuna chochote. Nani huwa anawauzia? Anaambia milungi. Anawauzia na jirani yenu. Nani? Mtajani. Hamna biashara hapa hii. Hamna biashara hii. Hii hapo. Hii hapo. Umeona hii? Hii mirungi, umeona? Yote hii mambo. Na umundani umeficha mengine. Unia anakuambia, umeona? Hii hapa, umeona? Unia nne umundani wanazo hizi hapa. Hizi. Hey, check. Mipya mipya alafu wewe ziamini. Sasa mnawashindaje kuwafunga jela? Na kama mnawachekea chekea. Si mirungi. Hakuna mingine usikie hivyo. Wewe mtu. Naomba kidogo nami. Kwa hiyo wewe umetutoa buza kwa ajili ya kuja kufuata haya. Emnyi unasikia? Haya. Nani ndio ngoja. Sogea hapa. Hapa mirungi jamani. Mwenyekiti ngoja. Piteni ndani nyinyi. Wanangu hizi ni. Pita ndani. Sawa, nenda ndani. Pita ndani. Pita ndani. Kwa hiyo wewe umetutoa buza. Mirungi sasa. Shuka chini. Kachini. Sasa mirungi. Mwenyekiti nisikilize. Mwenyekiti wewe. Mwenyekiti ngoja. Ili swali langu limalize. Wewe umetutoa buza sisi. Kuja hii ni mirungi matembele. Wewe ni matembele. Wewe ni matembele. Wewe uone kama matembele yakija. Ah, wewe mwenyekiti sikia. Ah, wewe njazi nakusumbua hasa. Ah, ni mirungi wewe afande. Wewe labda kama mirungi ya kisasa hivi hauijui. Nasumbua jeshi, haiwezekani sisi tutoe. Sikia, ah, nisikize. Mirungi ya sasa hivi iko tofauti kidogo na zamani. Sawa. Nilichogundua wewe una njaa. Twende utaenda kulia kituoni. Sikia, kuna chakula cha bure. Nenda naye. Mpangie nitakupiga kitu. Mwenyekiti. Nenda naye. Kama tembelezo tunachukua kama ushahidi. Tafuteni kwa ushahidi wa vidhibiti hivyo. Tena huyu tena. Hivyo ni vidhibiti wewe mshamba nini? Acha watu akamate mboga nyingine. Kafanya kazi yenu. Nisikilize mdogo wangu. Wewe unaenda kuozea jela. Kwanza umesumbua serikali. Pili, umenitoa mimi buza kuja kukagua matembele. Wewe ni matembele haya. Wewe una njia za kuzungua. Mwenyekiti, hili sio jambo la kutumia hasira, sawa? Nyie mlisema hivi tuisaidie serikali. Kama mimi nimekosea kuisaidia serikali. Saidia serikali. Ndio saidia serikali. Matembele. Sasa matembele yanapana mirungi. Sasa kama matembele yanapana. Twende kituoni.